Mimi mama kaniambia umezaliwa mchana. Sasa mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua? Bazooka. Mimi naona kama umeshindwa kwenda kufuata kiatu changu. Nielekeze ni wapi ulipo kiacha nitakwenda peke yangu. Au hata kama tutaongozana mimi na wewe. Wewe utajibana sehemu unionyeshe mimi kwa mbali kwamba ni pale nitakifuata kiatu changu nitakichukua. Moses, Moses, Moses. Kwa nini unataka kunielewa? Eh? Nimekwambia mara ngapi? Nimekwambia hiyo kitu niachie mimi. Nitakununulia viatu vingine. Sawa, vile viatu vimepotea. Nielewe basi mimi ninakwambia Moses. Nisikilize kwanza. Kwa sababu aya nitakupeleka leo kule. Eh? Ni kitu gani ambacho unaweza kwenda kuongea pale? Mimi nimekwambia kule nimefumaniwa. Utaenda kusema nini pale ili upate hicho kiatu chako? Bablai. Etulia bana. Unajua Bazooka, wewe unachukulia hizi kwa sababu hujui thamani ya kile kiatu. Kile kiatu ni upendo wa mama angu. Sasa kinavyokuwa mbali na mimi alafu pia mama angu yuko mbali na mimi. Naona kama unanikwaza, unanifanya nijute kuja kwako. Sasa ndugu yangu, ili tusikwazane. Mimi naomba tu nipeleke ni wapi ulipo kiacha kiatu changu ili nikichukue nirudi nacho nyumbani. Sawa bwana. Haina shida ndugu wangu. Nimekuelewa. Sasa umenalamika sana hapo nyuma sana na mama mara hii. Ile mimi nakufika pale na kuonja tu nyumba ile pale. Ile usinitaje kusema tunakaa hata nyumba moja. Hey, dada, mbona hatari hivi? Wewe unawezaje kumchukua mwanamume mwingine ukamuingiza ndani kwako? Tena kwenye kitanda unacholala na mume wako. Haya, mume wako amekukuta, hiyo si hatari hiyo dadangu? Sisi wezako tukifanya, tunafanya mbali na nyumbani. Tunachukua loji. Tena sio loji za mtaani kwetu dadangu. Wewe unatakiwa utambue, ikishatokea haiwezi tena kurudi nyuma. Na maji yakimwagika, hayawezi kuzoreka. Hii ni ajali kama ajali nyingine. Usichokijua, mpaka sasa mimi nimerudi nyumbani. Siwezi kabisa kurudi kwa mume wangu. Kwa hiyo nataka kuniambia, mpaka sasa hivi hujarudi kwa mume wako? Ndio sijarudi. Kwa sababu nilivyoenda kuongea na nyangenda, ili swala jinsi lilivyokaa. Akanambia kwanza, aende huko kwa waganga wake Mafia. Ina maana akishafika huko akiongea nao, kuna vidawa ambavyo natakiwa mimi nivioge. Nikija tu kukutana na mume wangu, akitaka kunipiga tu, anakuwa anachakacheka hivi. Sasa hawezi kunipiga tena, nitarudi kwa mume wangu kuendelea kuishi kama zamani. He! Kumbe kuna tiba za aina hiyo. Basi sawa dadangu, nenda huko Kisiji. Ukirudi, hayo mambo ya kitiki na mimi nitaenda kumtengeneza mume wangu. Naona tu yatokee kwa wazenu, wapate waganga, wapate tiba na nyinyi mfanye kwenu. Mbona yenu mnaficha kwenye vifuu? Haya sawa, mimi naenda zangu nyumbani, nimetoka kwa fundi kuchukua nguo zangu hapo mimi naondoka. Ah sawa, ila ndugu yangu wa faida nimekupa wewe tu haya. Usije ukatangaza, usije ukanizaririsha. Nayajua mimi huyo mhusika mkuu na mume wangu na nyangemba. Nikiasikia lao utakuwa umenivua nguo. Natembea duniani nimebeba kichwani, mzigo nilokuwa nao ni mzito kwa sasa. Nifichie aibu yangu. Hukumu, hukumu. Hukumu, hukumu. Hukumu, hukumu. Hukumu, hukumu. Umeona ile nyumba pale? Umeona ile nyumba pale? Ndiyo. Sasa ile nyumba mule ndani ndio sema mpaka mimi nimefumaniwa. Sasa wewe subiri. Sawa. Dalili kwamba panaishi watu. Mm-hmm.
kufanya masiara. Unajua kile kiatu nimesha kuambia. Kile kiatu ni baraka kutoka kwa mama yangu. Unataka kuniambia matatizo ya mdogo wako bado hayajakwisha? Ah, mama we. Matatizo yale bado. Yaani mpaka nimechoka. Mtoto yule amekuwa mtu wa kubadilika sana. Nimetumia gharama zangu mama wewe. Mchoma sana sindano ya zaiti yai. Choma sana. Mtoto yule abadilike. Ilifikia tu mpaka usiku anabadilika mara kwa mweusi mara kwa mweupe. Sasa nimchanganya. Yaani yule mkosi baba mmoja mama mmoja ningemtupilia mbali huko. Mama matatizo bado. Dah. Kwa kweli mtiani mwanangu. Sasa nikuambie kitu. Inabidi sasa uhangaike na upande wa pili. Mimi na mganga wangu yuko Mafia. Inabidi nikupeleke. Anaweza akapata nafuu mdogo wako. Kuna mganga Mafia? Ndiyo, kutoka Mafia. Hapa unavyoniona hapa, kesho mimi mwenyewe namchukua mwanangu nampeleka huko kwa mwanangu ana matatizo. Mama, hao wataalamu sasa hivi hao watu wa mitandao. Wewe uje mtoa TikTok kweli huyu? Sasa wewe unavonielekeza sehemu ambapo ni pa uongo. Wewe ukiona ile nyumba haina hata dalili ya kukaa mtu. Hebu tizama. Yaani sidhani kama huko ndani panaishi mtu ndugu yangu. Hebu nielekeze ni wapi anaishi huyo mtu ambapo umefumaniwa mimi nikachukua kiatu changu tafadhali sana. Moses. Sio ya kwamba mimi nimechanganyikiwa kiasi hicho. Nishinde takupa kumbuka pale ambako nimefumaniwa. Nimekuambia ni pale pale. Winda ndio jamaa huyo akawa ametoka. Ni pale pale. Mimi sio singakudanganya bwana. Sio kwamba nimechanganyikiwa kiasi hicho Moses, naomba uniamini. Tafadhali sana ndugu yangu. Hebu kuwa mkweli bwana. Unajua jamaa aliyopita hapa? Ndio ule mwanaume ambaye amenifumania na mke wake ndani. Sasa kama ulikuwa unataka ndugu yako nenda kumwambia kuhusu hicho kiatu. Hebu sikia. Ila naomba usiongelee kuhusu mambo ya mume. Yule ni mwanaume mwenzetu. Hebu leta hicho kiatu cha yule dada mimi niende nikampe, anipatie kiatu changu. Leta. Naenda kuzungumza naye. Nitajua mwenyewe nazungumza naye nini. Ndio mtaenda kunichoma. Oh, mwanangu huyo mganga. Unajua Mafia kuna wataalamu sana na kazi zao wanafanya kwa uhakika. Hivi kesho mimi natoka nampeleka mwanangu ana matatizo. Ah. Sasa matatizo gani? Naye kama mdogo wangu kufafutuka. Maana huyo mdogo wangu ana pepo punda yule. Hapana. Yeye alipata tatizo na mume wake. Mume wake alimfumania. Alafu kirahisi tu hivi anamwambia nimekusamea mke wangu. Nikamwambia mwanangu huyu ana lake aliloweka mwili mwake. Twende kwa mtaalamu kwanza, asije akakuzuru mwanangu. Oko. Yaani mtu kamfuma kamsamee tu? Nimekusamea mke wangu. Sasa mimi hili la kusamea ndo linanitia mashaka. Yaani kama alitoka rafiki yangu. Huyu jamaa mwenye jamaa gani? Huyo jamaa anaitwa MC Machete. Ndio mkwe wangu mimi amemwoa binti yangu. Koko. Huyu MC Machete mimi mwanangu. Mama. Na hapa yenyewe nimetoka kumcheka, nimetoka kukutana naye kule. Nimemshamba bala. Kwa nini wewe mfume mtu umwachie hivi hivi? Lakini kumbe huyu alimfuma mwanao. Hapo kisi kimegongoni mfupa hapa. Bas mama, nilimshauri vibaya kweli akamsamehe hii safi. Yaani wewe unabati tu ni mwanangu tu bwana, mimi nimemleta na amelalamika sana kuchana na kitu cha mama yake sijui. Brother. Samani sana ndugu yangu. Mimi naitwa Moses. Ni ndugu yake na yule kijana ambaye umetupita pale anaitwa Bazuka. Nafikiri kuna tukio lilitokea huku ndani kwako. Ulimfumania akiwa na mkeo. Na katika hali ya kuondoka alikosea kuvaa viatu, akawa amevaa kiatu kimoja hichi hapa cha mkeo na kiatu changu mimi ambavyo alitoka navyo nyumbani. Sasa mimi hivyo viatu brother nimenunuliwa na mama yangu. Kwa hiyo navipenda sana. Nilikuwa naomba radhi. Naomba utusamehe sisi kwa pamoja. Unisaidie tu hicho kiatu ili niweze kurudi nacho nyumbani. Tafadhali sana brother. Nimekuelewa na nimekusikia bwana Moses. Naitwa Bulldogi. Sula mama, mtu wa peponi. Lakini alichokifanya mwenzako anaishi kwenye wasiwasi na roho yake. Ila mimi nimeshamsamehe. Na sio leo tu. Hata kama nikifa kesho na kutuma. Nenda kamwambie nimemsamehe. Lakini wewe usio na shida kwa sababu gani? Mimi nilivumshamba akasema bwana mimi nimemsamehe na nini? Tabii nimeacha kwa sababu kama unavumjua. Yule mke wako
mkwe, mkwe. Yule mkwe wako bwana, mtaani hapo alikuwa anamuogopa. Kasi kupiga nini, visu watu, watu za watu. Lakini kasema kaacha na huyu mwana, mwana kamsamee. Kwa hiyo usio na shida, kamsamee kweli kutoka moyoni. Wenyewe wewe. Mtu la moyoni ulijui. Jambo zito kama hilo kweli umfumanie mke wako afu mwambie tu nimekusamee. Hapana, acha tu nimpeleke binti yangu. Ile kweli mama. Maana moyo wa mtu kichaka. Wewe unasema umejaza mambo mengi. Sasa nawe sikuniambia mimi bwana nimemsamee, kumbe ana kisu chake kidogo dogo tu. Wewe unasema na hapa ipo. Sawa. Basi mimi nafikiri nikamuandae huyu bwana mtoto wangu mwenye pepo punda huyu. Nikamuandae tuongozane wote huko mafia huko. Sawa. Kesho safari. Kesho eh? Haya yeah. Basi sawa. Ngoni kamchukue huyu bwana. Lete ngombe kichapo. Asante sana brother. Asante. Bofya. Bofya tena. Ah ah, we tafadhali sana. Leta kiatu changu vaa viatu vyako hivi hapa. Sasa sikia nikwambie kitu. Yule jamaa mimi kanipa kiatu changu kwa uungwana kabisa. Yaani anaonekana sio mtu wa hivyo unavyomfikiria wewe. Alafu pia ameniagiza nikwambie kwamba amekusamehe. Hana wasiwasi wote na wewe, kwa hiyo kuwa na amani. Wewe unisamehe wapi? Wakati kachukua haja yangu ndugu. Hilo lisikutishe. Yamkini kashaniaminisha mimi. Mimi naamini amekusamehe. Acha uoga mtoto wa Arusha. Hebu twende nyumbani, mambo mengine tutajua mbele kwa mbele. Kama kosa nilifanya sawa, nilipaswa nihukumiwe. Japo nimepata msamaha, sikupaswa nisamehewe. Nawaza hivi ni bahati ama kusamehe kwa dhati. Samahani sana kaka zangu. Hiyo safari yenu mimi naona sio nzuri. Msinipeleke huko kaka. Nawaomba. Maana naona kama tatizo langu litazidi kuwa kubwa. Wewe. Umesemaje pepo punda? Yaani po hivi kaka zangu. Tatizo langu mimi kubwa sana. Linanisumbua ni nguvu za giza. Sasa naona mkinipeleka huko kunitibia na nguvu za giza. Yaani hili tatizo litaendelea kuwa kubwa zaidi. Yaani nguvu za giza zitakutana nguvu za giza tena. Hamuoni kama ni hatari kaka zangu? Mimi naona tu mniache na hii hali yangu. Maana nishaizoea. Kuna muda inatulia nafanya mambo yangu vizuri. Hivyo unajelewa kweli wewe? Eh? Hicho unachokiongea unakielewa kweli? Sisi ndio kaka zako. Sisi tunahangaika kwa sababu yako wewe upate uzima na afya yako ikae sawa. Tunaacha shughuli zetu, tunaacha mambo yetu kibao kwa sababu yako wewe. Alafu tunakuja hapa unatupangia masharti. Hivi unamuelewa kweli wewe? Mimi bora niwaache wenyewe kidogo mnaendana. We pepe, mwenzio pepo. Mtaelekezana kwa maneno, mtaelewana. Lakini mimi nikishaanza masharti zangu, zungu unanjua. Unanjua. Nitakuja kukuzidisha ugonjwa huu. Sisi tunahangaika kwa ajili ya afya yako. Tumekwambia tunakupeleka huku dakika zake mbili tu. Huku kuna wataalamu. Utakuwa sawa. Ulikunipata kama dem siku hizi upati kwa nini? Wanakukimbia kwa sababu ya pepo punda. Wewe una mapepo mdogo wangu. Sasa tunafanya kwa upendo lakini unachukulia chicken. Dogo. Sisi tumkuzidi umri, sisi wakubwa sana. Tunaelewa. Taki usitaki, huku utaenda. Hata sijarogwa mimi, hisia za moyo wangu. Nampenda yeye. Hata sijui kwa nini. Yani katika hili ni lazima uende. Hukumu.